Wazungu wanamsema wanasema, a woman who doesn't ask for anything deserves everything. Mwanamke yule ambaye haombi kila kitu anastahiki kupewa kila kitu. Mwanamke yule ambaye haombi kila kitu anastahiki kupewa kila kitu. Wapo wanawake ambao kimya, humsikii nipe hiki nipe kile, humsikii kubarika roho yake wala nafsi yake. Huyu anastahiki kila kitu. Kama una uwezo wa dunia na vilivyomo ndani yake mpe. Lakini wanawake wale hawezi kuvumiki. Njaa ya siku moja inaweza ikamhamisha nyumba, akaaibika na kuadhirika kwa sababu hajapata kanga tu au nguo. Kila kitu kinakuwa hewani kwa sababu ya tabu na shida ndogo tu iliyotokezea pale nyumbani. Ni mfano wa vizingiti vinavyofaa kubadilishwa.